Tryna start a fight, bitch, knowing that's it. We don't play the game, then I spin a bottle, you insane. All these niggas fake, why the fuck a bitch in my face? And if she in my face, bitch, she tryna get lit. I don't play the game, you a bitch, in that fucking it. Playing with a game, I'ma spit on the bottle. She talking all this shit, but it locked up in a bottle. Mitch, you said she love me, but it locked up in this bottle. Why the fuck you talking if you going full throttle? You saying that you love me, but I know that was a problem. Baby, man, you lied to me. And that's your problem. Fucking all these hoes, I don't need no more. You a hoe? Yeah, baby, walk around cause you want for show. All these bitches, they be tripping, you need on my dough. Why the fuck you bitch? Oh, yeah. Yeah, yeah. Ujue, last time, mlinikosea, mlifanya mess ingine. Haiku ni nice. Nataka, nakuja hivyo chini, nakami hivyo. Nataka kuwa meet. Hai, sawa sawa. I'm talking to you, nakuuliza swali unani question. Why are you questioning me? Nilikupea kazi ukaharibu na vinyangarika vyako. Mzee si mimi, si unajua? Si mimi mzee ukweli. And one of us. Wacha nikuambie kitu moja. Last time I gave you a job, ukaharibu. Wewe na vinyangarika vyako. Ilinifanya mimi nikaanza ku clean mess yenu. Why?
Sivo boss, pia si tuko under shit saizi. Mtaani saizi ya zivu. Unaona penya nimejisunda saizi. Saizi mipana kwa njumpishi manze. Tuko inje kukaliki. Nye ya kukaliki. Manze, niko under pressure. Wajana na hiyo sorry. Niko na job kuingine hapa. Job gani? Na hii job, this time round. Kifaka hapa ma mkimes. Matuwezi faka. Mkimes, you better prepare for your body bags. Kwa sababu, I will come after you. Nasikia? So ni kazi ya drete na ma. Nanisikia. Let me tell you one thing. Boss, picha ikitu, najua kwa nipa kazi. Come on. Mwa tulia. Nimekuambia. Hii kazi. Mkijaribu kumess na hao, sijui rasko, sijui hujo, sijui nini nito. Hao, wenzako. This time round. Ni mimi na wewe. Sawa sawa? No problem. Nimekusho niko na job. Na hii job stuck in mess. Jaribu mmes tena. Kadili na nini. Yoni deposit. Fanya kazi. Kimaliza kazi. Nipigie simu. Na kupatia the rest of the money. Sawa sawa. Obata sumbuana. Atusumbuani na wewe. Kazi fanya wewe mwenyewe. Sijui wacha kupea hawa kina sijui huno sijui nini. Fanya hiyo kazi wewe mwenyewe. Kwa nuji amini? Na jiamini. Fanya hiyo kazi. Make sure kazi imekuwa clean. Ukimaliza kazi. Sawa suneza enda job amini kwa job. Nita kurudishie hiyo dogine. So make sure hiyo kazi imemaliziwa. Hiyo kazi ufanye na ufanye wewe mwenyewe. Make sure hiyo kazi iko sawa. Ukimaliza kazi, nipigie simu, I'll give you the rest of the money. Sawa sawa. Shida, but usini threaten. Sifanyi kazi under threat. Let me tell you something. Mimi ndio nimekupea kazi, si wewe unasikia? Na pia mimi niko na kazi. Usijaribu kunirushia mdomo. Okay. Sawa sawa. Na sasa umenipea nini kwa sababu? Job. Goja. Hii kazi unani threaten nayo, hii kazi naweza funga na nikuandike kazi nyingine. Sawa? Sawa ina kesi. Sawa, hasa itakuwaje? Itakuwaje, nilifanya kazi? Sina tools. Na si nilikupatia? Last time nilikupatia na mpaka wewe nikakupea yako personal. Singetembea nazo juu unajua masansema mambo mengi kabidi nimezidraw wewe. Manze sina shit. I'll think about it. Utanipigia simu. So clicks like it, your clicks like a lot of gang shit, don't speak on that. Hey. We the one to get your cleats laid. Don't even get your ass sprayed. Nigga play with me and then he bout to give the fucking fade. Look the other way, bitch, this chopper banging like the parade. Left your ass on the corner like charades. How you wanna play it, bitch? We can play it though. Nigga play with Weezy, so I gotta take it though. The way I cut the ribbon off a bitch, I make him see the melt. The way this chopper got a flash on the bitch. Chabosi chini mbae. Wala, ya tujafanya kitu poa. Jitu ya rancho. Ah, rancho ajana na umjana. Na uoni bani sasa sa. You know I got these fleeting wheezy by the popper heads on the talk about the skis. I ain't never needed him. Fuck that nigga, nigga been a bitchy bitch. I swear he never held the trigger, put him in a swizzle. Itabidi to come up na some things ndo tujue vile itakuwa juu. Kwanza boss amenileta juu aje. Boss amenigombanisha kama mtoto. Na kwanza size Mr. Kiufana sisikieni shit. Sisiki mtoto, sisiki kitu yote. Tusai tulibanja. Sai asi masansu wako all over. Mipaka sina amani ya distoke ichoche. Niko tu nimetulia, niko chini chini juu ya ranju. Manze. Hai bose uskachi. Alafu pia wewe kuna vile na kuona na vako zao msupa. Ai gani bose ni mdani. Usinipandishie sauti. Usinipandishie sauti. Nime kuzoma zoma na rada zake. Na uyo mgalde. Akijua ni ranju ndo alituma madhake. Tako sana. Nisikuwa hitha zao. Wewe. Takutuma kwa. Kablo tutume. Stakizo vako.
Lakini mimi siko ita so bomb day. Ah, nimekuambia hivyo. Wanasafisha tu rada bomb day. Ngwani lazima uzasikia dini sikwangi riba zake. Unajua ni aje? Unajua ni aje? Hatutabishana hapa na sisi wenyewe tumebanja. Hakuna muda kubishana. Ah, hizo. Na wewe nimekuambia kitambo kutumalize na kumaliza. Mama huyo dem akijua ni ranju mwanangu anayarusha mabati. Takutuma. Lakini mimi siko ita za usibishane na mimi. Itakuwa je? Siyezi wapanga na mmebanja. Sasa tutastay. Acha hii. Musi sata stay. Tumebanja, tumebanja. Tumebanja, msiniambie shughuli yote. Ndani hadi tuzikasa hii sikufanye basi makejani. Tumesafisha kwanza. Itabidi tumesafisha. Jujua nilikuwa atulete mandenga sina sasa sijui itakuwaje. Sijui kata kuhona ama. Tu ameshika nare sana. Ingia ghetto. Ameshika nare. So itabidi kwanza nionge naye ndo tujue jioni itakuwaje. So after hapa sahi mi sitaki kuongea na mtu yote. Na mi ndo ndawatafuta. Msinitafute ndawatafuta. Ama? Sawa sawa basi. Hapo sawa. Pange basi na uradi. Akupanga si lazima ndawapanga jionye ndo watu wangu. Wala. Sinatuwezi kabi la dao juu ya moto ama? Wala. Wala paje kamanda. Misu kwe da ule mpoa. Na wema duna. Your cliques like. A lot of gang shit. Don't speak on that. Hey. We the one to get your cliques laid. Don't even get your ass sprayed. Nigga play with me and then he bout to get a fucking fade. Look the other way. Bitty chopper banging like the parade. Left your ass on the corner like charades. How you wanna play it, bitch? We can play it though. Nigga play with Weezy, so I gotta take it though. The way I cut the ribbon off a bitch, I make him see the melt. The way the chopper got a flash on it, bitch, you see a glare. Yeah, I'm about to boss a nigga like a beat boss. The nigga play with Weezy. Nigga play with me and man, I'm coming out the fucking out. Real creature walking in your house. I'm about to end the fucking sprout. Say what you talking about, what you talking about. Bitch, I been the real creature. Where you stepping at? Bitch, you know I got these fleeting weeds about to pop a head. You know, talk about the skis. I ain't never needed him. Fuck that nigga. Nigga been a bitchy bitch. I swear he never up the trigger. Put him in a squish. Just in the biggest hitter out the gish. Weezy never been a fan. So bitch, I'm about to fucking deal some wiping. No lies and tears. Homicide that boy Ricky. What he said, man, ain't speaking on the game. Bitch, you pussy. I'ma let these bills to bang away until he see the bush. Till he see the bush. Until I see a nigga dead standing over everybody. Until I leave. I'm going to go to the house.
kubwa. Uwezi kata mko wa senali. Nisi tuko juu ya tebo. Tuko juu ya tebo. Standing over everybody until I let these bullets shred. Mouth and strutter even can't feel it. He can feel the lead. Hit him with that level. Now he about to go to bed. Bitch, he better move clever while he moving like he scared. Only reason that he moves scared because he really is the only reason that he pleased them. Kwani wewe hizi ndoto zako kila siku? Ndiye kipole kai. Niko na idea. Ama tuende kwa mganga. Juu hizi ndoto zako jo. Kwani zimekuwa seasonal? Haziishi. Kipole kai. Ni kama movie za flash. Cheki, tushow tu ni nini mbaya. Tunaweza kuhelp sina beshte wako. Kamila! Ay! Mambo? Chwebo! Pani mbado jalala? Uwa sana nini sahi nje? Ay, ndo masangu wa kazi sa nyemunye muna lala ndo mina tafuta senti. Sahi, sasaba? Yes. Mboka ni mboka. Uwezi rada. Niwe, ilete zile information. Ay, okay. Majua lazima.
mambo zingine. Ah, usiku hivyo. Ai wapi? Eh, lazima sasa niko dua jo nifange apata nini. Hivi majeni sina du. Sina kupea dakika niko na. Naelewa lakini aje. Hapo mtani sina kakito ni kanja taka ni nyanga basi. Sina. Ai yesi. Oni kanja na bien promotion nao hivi na kupanga hivi hadi. Ayezi. Hata jo maneno, hata jo maneno, niongeze panchulo hapo juu. Mtu wangu. Kamela sio hivyo. Sinajua pia mimi ni mtu wako, lakini aje. Sasa dozi amejama aje kwanza. Kwanza sasa niko na information tu hivi. Basi nusu. Ayezi. Surprise. Pe patch na koma. Sina. Una. Sina niko pa babu. Bazaar, sina acha mimi nishie ukipata utanivutia, sio? Ah. Sasa hivi ni gani?